but juu nilikuwa nakunywa before, iko sawa, lakini na hiyo sexual ni kumaanisha nini? Ama wameona dildo. Mimi wangekwambia ni disco. Wangekwambia disconnect ya kuwanda. Mbona nimewambiwa ni wewe ni kudisconnect? Wamekwambia hivyo? Eh, hey, wameniambia disconnect keranda. Aya. Ama umeka dildo hapo kando. Kuku TikTok imeona dildo. Oh. Oh, kwa wall. Keranda, ni pini ni picha iko kwa wall ya matiti. Kweli? Eh. Hey. Awa nizo chat, ukweli. Hata watangi kuona doli. Tubacha ni kaya. Oh, picha za ukuta. Account itaenda. Ni hiyo picha ya juu hii ya huku. Hey. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not for any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Tunashikanga mwanaume mpaka hizi hata saidia mama. Amujuangi? Kuna venye tunashika mwanaume mpaka hata wezi enda kwao nyumbani. Munajanga hivyo? Kara tumekula nini naambiwa ni kudisconnect? Ni. Live yangu inakuwa restricted. Umedu? Hiyo kitu nakunywa. Sexually suggestive content. Umetoa matiti nje? Content. Umetoa matiti nje? Yawa, sinizi vitu zenye unaniambia. Aya, end live, alafu rudi. End live. Mama yake alikuwa na kushinda puani. Anaoga. Lakini flakota sistangu hajaipeleka Mombasa. Utapelekaje madai ndio Mombasa na mama yako hujaipeleka hata out? Very, very wrong. Sistangu hajaipanda hata ndege, ukweli. Kitu yenye alirudi nayo ni gari. Gari tu ndiye alinyang'anya Keranda. Gari. Gari naye alinyang'anya Keranda, akarudi na gari. Kumbuka umetoka wapi? Mama yako amekutoa wapi? Hata ukiwa msichana, asikukule sana. Asikukule sana. Si maji. But juu nilikuwa nakunywa before. Iko sawa lakini. Na hiyo sexual ni kumaanisha nini? Ama wameona dildo. Mimi wangekwambia ni disco. Wangekwambia disconnect ya kuwanda. Mbona nimewambiwa ni wewe ni kudisconnect? Wamekwambia hivyo? Eh, hey, wameniambia disconnect keranda. Aya. Ama umeka dildo hapo kando. Kuku TikTok imeona dildo. Oh. Oh, kwa wall. Keranda, ni pini ni picha iko kwa wall ya matiti? Kweli? Eh. Hey. Awa nizo chat, ukweli. Hata watangi kuona doli. Tubacha ni kaya. Oh, picha za ukuta. Account itaenda. Ni hiyo picha ya juu hii, ya huku. Asa hii. Ayo iko sawa. Ni ile ile mtu mwenye kuuchi uchi. Na unapenda hizo picha za watu wa kuuchi uchi? Eh, si ni mimi gai yae. Kwani ulipiga picha ukiwa uchi keranda? Si ni nyumba yangu ama. Na unaweka picha ukiwa uchi? Siko uchi, nimevaa nguo. Eh, sasa uko sawa. Aya, sasa tu mama. Keranda. Keranda, wacha nikupe advice kidogo. Tuma macho. Saki advice. Sisi nasema tu ni case murudiane, ni case. Staki. Reject kama finance bill. Amuta irudiana. Guys, tap your screens, let's go. Best of three wewe, hii ni ya pili. Na nikifikisha 1000 points unavai yo filter. Tabu mni. Nitavaa. Tuende na tabs. Yeah. Na unajua wewe ukivai filter unaweza kuwa mbaya sana.
Ati? Wendo kivaa hiyo filters utakaa sana vaju hoja zoya hizi vitu. Si tumezoya. Naoneka mpaka vibrator na unaimba national anthem, guys. Nipeta afsavai nini. Mutema ako depressed. Ananikaza tu. Kuwacho asira hizi. Kuwacho asira hizi. Obvious, ako depressed. Asitudanganye. You are going through something, dadangu. Kuwacho na mutu. Ama kuwachana. Karanta. Security. Guys, 40 points, guys. You look good with your auntie, koma. Alisha toka kuwetu huyu. Hale, sisi ya wakana wanajuanga lima, two roses. Alisha toka kuwetu. Two roses, you guys, where? Two roses, tupate time soon. Two roses. Na wakati walikuwa wanapendana, walikuwa wanakuja kwangu, wanakisiana hata mbele yangu. Hata sijui mbona watu waliachana. Wanakapa moja, ili mapenzi kiesa. Mapenzi na isanga vibaya. Hey, mapenzi. Times two. Na kwa roo narudiana, unaweza rudiana na ex. Inalingana tulikosana aje. Mbona inakata? Mimi naweza, times two. Ex akuwe na pesa, narudi. Times two. Atifanya jambo kama anti warudiane. Kama taki hata nipigie bwanake simu. Guys, times two, kera ntakule nini emojis. Nako na watu huko kwake. Malena. Sina na ni taps tu. Sina gifters. Aki kuna taps. Mingi sana. Malena, Malena butu mcharaze hii. Avaye emojis kidogo kwa mako. Tuko times two badu. One maniga nakule, akule nini? Anaitwa Keranta. Keranta tulikuwa tunakupenda sana. I think you know that. Ni mwadvisor. Jivo unaona kama hawa watoto wadogo wanaweza kaa kwa ndoa. Ama hawa wanakuanga wamekuja kukunywa alafu wanatoka. Ujasikia ameniambia hii kukua wakae for long. Huyu alikuwa na mission. Mission kabisa. Mission imeshakuwa complete. Guys, 1,000 points avai yo kitu kwa uso. Una date mutu. Akili mtu. Angata misa hini kipata boy. Mama yangu ndi atanitritia. Mama yake akae huko, sauri yake. Akili. Si anafaa kujua mama yake anafaa kuenda Mombasa. Oh boy. Hey, wacha tu. Don't scare manzi. Ilikuwa contract. Fike 1,000 points. 1,000 points. Unaisha kwa dini. Keranta waflako. Hawa watu wajachana. Hebu mimi niache kuingilia watu wenye wamenyamba kwa blanketi moja. Wasiingili ndani. Hawa watu wajachana. Yes, Wamboi. Nyakwar, wewe uko na bwana ndio advice watu on marriage. Ni unanena kwenye nakaa hivi naweza kaa single. Vile niko hivi nakaa single. Maureen, tufike 1,000 points. Niko na mtu. Ni venye tuko kwa break. 1,000 points avai. Tuko kwa break. Lakini niko na mtu. Jogo podo gombore. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.